بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد اللهم أدخل على أهل القبور السرور اللهم أغني كل فقير اللهم أشبع كل جائع اللهم اكسو كل عريان اللهم اقضي دين كل مدين اللهم فرج عن كل مكروب اللهم رد كل غريب اللهم فك كل أسير اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين اللهم اشف كل مريض اللهم اشف كل مريض اللهم اشف كل مريض اللهم سد فقرنا بغناك اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك اللهم اقض عنا الدين واغننا من الفقر انك على كل شيء قدير اللهم اشرح بالقران صدري واستعمل بالقران بدني ونور بالقران بصري واطلق بالقران لساني واعني عليه ما ابقيتني فانه لا حول ولا قوه الا بك يقول الله سبحانه وتعالى ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo insha Allah, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, nataka kukamilisha sehemu hii ya kwanza tumeketi sana, inayozungumzia malengo yanayoambatana na mahusiano ya mja na Mola wake. Na tumetaja katika mambo ambayo yanajenga kimalezi mahusiano ya jamii ya Kiislamu na Mola wao, kwanza ni maarifatu Allah, pili ni al-imanu billah, tatu ni ibadatu Allah, nne nitakoma hapa, na haimaanishi ni hizi nne, lakini wakati hauruhusu. Ila milango ya kwenda kwa Mungu ni mingi sana. Dhikrullah pia yaingia katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Leo nataka kusimama lakini katika mafuhumu muhimu yenye mchango mkubwa katika kujenga mahusiano ya mwanadamu na Mola wake, na yenye matunda katika jamii. Si zaidi hatuangalii tu, tuangalia mahusiano ambayo yatakuwa na athari za kimalezi katika jamii. Nayo ni mafuhumu ashukur. Neno shukri limetajika mara kadhaa kwenye Qur'ani. Kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukrullah simaanishi shukrani aina yoyote hapa. Namaanisha hapa ni shukuru Allah. Ma'rifatullah, al-imanu billah, ibadatullah, shukrullah. Katika malengo muhimu sana. Na nimewasomea suratul Luqman. Sasa hivi nikifungua, Mwenyezi Mungu atuambia walaqad atayna al-hikmata walaqad atayna Luqman al-hikma. Na hakika tumempa Luqmani hikma. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia kwa hikma hii tulokupa, anishkur lillah. Kinachotakikana kwako nini? Antashkura Allah. Ehe, waweza ukauliza, Luqman anaweza kumuliza, nikikushukuru matokeo yake ndio hiyo athari za kijamii. Kwanza ukinishukuru utakuwa umejenga mahusiano yako na nani? Na Mola wako. Mahusiano haya yana khatun
dhahabi ina khatu rujui kama wanavyosema, yana khati ya kwenda na ya kurudi, kurudi ya reflect kwenye nini, kwenye jamii. Haya, nimekushukuru, anishkur lillah, ehe, wa man yashkuru, sio fa innama yashkuru li nafsi. Athari ya kushukuru haiendi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida za kushukuru haziendi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zarudi kwa nani? Ni nafsi. Zogarena, wa man yashkuru fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara. Ikikosekana mahusiano haya ya shukuru, wa man kafara, kafara hapa si kwa maana ya kukufuru kuweka mungu wa pili, kafara kwa maana ya kufranu ni'am, kinyume cha kushukuru, mwenye kukanusha neema anazoneemeshwa, fa inna Allaha ghaniyun hamid, Mwenyezi Mungu hahitaji, haitampunguzia chochote. Mwenyezi Mungu ni mkwasi, ghaniyun, na ni mwenye kuhimidiwa, husifiwa na watu wengi, kama hukumsifu wewe haipunguzi kitu. Si tumeona yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh. Sasa hili ni ya kwanza, na utakuta sasa yeye Luqman hapa ahusiwa na Mungu. Mungu amwambia wa laqad ataina Luqman al-hikma, kisha akamwambia shukuru. Sasa na yeye Luqman amuhusia mane, simazijua zile nyasia za Luqman kwa kimuhusia mane. Angalia alivyomuhusia, amwambiaje, wa idh qala Luqman, ntapita mengi hayako kwenye mada mpaka nifike kwenye ile kipande, tusirefushe wakati. Wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu, wakati alipomwambia Luqman mane na yeye amwambia, ya bunayya la tushrik billah, eh mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhambi kubwa sana, ni dhulma kubwa sana. Aendelea, wa wasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu na wazazi wake wawili, na hasa mama, hamalathu ummuhu wahnan ala wahan, mama ametukua mimba yake udhaifu yula udhaifu, wa fisaluhu fi amain, na kukunyonyesha mpaka nyaka miwili. Hapa ndipo ninapotaka mimi. Luqman sasa amuhusi amani, anishkurli, anishkurli waliwa lidaika, kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu aliyokuumba, pili uwashukuru na wazazi wako wawili waliokuwa sababu ya kuumbwa wewe. Anishkur li wali walidayka ilayal, ukitumia chombo cha shukurani kitakupeka kwa nani? Kwa Mungu. Na sisi tutafuta mahusiano na nani? Angalio, ilayal masir, yatakurudisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini shukrani? Tusimame hapa kidogo. Na ni nani anayehitaji shukrani? Ni Mungu ama ni sisi? Ni mwenye kushukuriwa au ni mwenye kushukuru? Na kwa nini tushukuru? Na matokeo yake tukishukuru ni yapi? Kitu cha kwanza tunataka tuelewe, si shukurani peke yake, hata ibada. Nimewaambia Mwenyezi Mungu hahitaji ibada zetu. Allahu huwal ghani, natuambia antumul fuqara, nyinyi ndio mnaohitaji, si Mungu. Kwa hivyo saa zote jamanini tuizowezeshe Waislamu kujenga mafuhumu hii katika akili yetu, kwamba Mungu hahitaji kitu kwetu sisi. Isafishe hii, iko hukupita mara nyingine, hukupita kwenye akili, mimi na wewe, na nitawapa mifano kwa nini hukupita. Utaona mara nyingine waweza kunena kilugha kama mimi nimeketi, Mungu hahitaji bwana, tunaohitaji ni sisi.
Lakini inapokuja kwenye mitihani na uko katika misukosuko, huya ukatokwa na lugha zenye maana ya kwamba kama Mungu akuhitaji wewe. Mfano, mtu ana dhiki, na hii ni mitihani, sote utupata. Umekwenda kuomba dua, umeuliza mashekhe, maustadhi, hukusaza dua za kuambiwa, paka za kuinuka sana neza usiku. Lakini wewe kwa mtazamo wako umeona Mwenyezi Mungu akutakabali. Yani haya tatuki yale utakao yatatuke kwa mtazamo wako. Kila ukiamka asubuhi waona huko pale pale. Mara nyingi utaona kuna lugha za kumlaumu Mungu, au kuna hisia fulani hukupita ya kumlaumu Mungu. Meswali sala zote yale mambo yote nilofanya, mbona hakunipa? Kwani Mwenyezi Mungu akuhitaji? Paka umamwekea listi, mimi mekufanyia katha, mimi mekufanyia katha. Umwekea ulisti, ni kama pale umekwenda kwa mwanadamu mwendani wako, wataka akuregeshe fadhila, ukamuhisabia listi ya fadhila ulizomfadhili. Pale uwandapo kama Hamana na Firauni walipomwekea listi Nabi Allahi Musa, aliwaambia alam nurabbika fina walida, sisi tulikuwa yeye. Wewe si ndio kufanya kadha, wewe si ndio nilikusomesha mimi, wewe si ndio kadha. Hii ni binadamu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utamwekea lipi umemfanyia? Ndio mmoja katika mitumi jina lake limenitoka katiti. Katika kusoma kiswa chake nilikitarajia nitakihifadhi, sitokiandika kwenye notes. Katika hii shukuru, alipoambiwa mshukuru Mwenyezi Mungu, lakini ni yeye Luqman kama sikukosea. Alimwambia nimeketi nimefikiria namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimeona siwezi. Jambo haliwezekani. Mwenyezi Mungu akamwambia al-ana shakartani. Bizozor sana. Alipoulizwa lima lam tashkur, kwa nini hujamshukuru Mwenyezi Mungu? Akamwambia nimeketi kufikiria ndia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, sijaiona. Mahala nilipofika siwezi kumshukuru. Niwape mfano mdogo sana. Babako amekupa pesa, amekununulia kila kitu, amekujengea nyumba. Kwa hivyo tangu ulacho, uvaacho, uketipo, ni za nani? Za babako. Kisha jamaa akamwambia, wewe babako mema yote alokufanyia haya, umpekee shukurani na yeye, ukatukua katika zile zile pesa alokupa. Sio umefahamiana vizuri sana? Ukaambua, ukarudi, ukamregeshea, ukamwambia shukrani. Hiyo ni shukrani? Kile ulichompa ni chako? Ni chako ama ni chake? Yaani umemrudishia chake, hujampa chako. Shukrani ni utafute kile ambacho hukukipata kwake, ndio umpekee yeye kiwe ni chako, cha kwako, chaenda kwa nani? Kwa babako. Sasa huyu ni baba, patana naye. Hala we angalia kwa Mwenyezi Mungu, una kipi waweza kumrudishia nchako si cha Mungu? Ha? Una kipi? Hata huu ulimi unaoinua ukanena shukran lillah, huko kutamka na kutoa harufu na alivyokuumba na meno yako na ulimi wako, ile alam najal lahu ainaini wa lisanan wa shafataini, kipi si cha Mungu? Ndio ule akanena nimeketi nimefikiria mpaka huku kunena shukran pia ni katika neema za nani? Za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nimeona katika kitu ambacho hakiwezekani kutekelezwa katika hii dunia, ni kitu kinachoamkuliwa nini? Kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia al-ana shakartani. Sasa ndio umefanya nini? Madha inamaanisha nini? Inamaanisha Mwenyezi Mungu anataka ufahamu antumul fuqara. Hiyo ndo shukuru. Bas, ufike hapa ufahamu kwamba wewe ni fakiri, wewe huna kitu, kila kitu ncha nani? Ukiweza kufahamu hivyo kihakika, fakat shakarta Allah.
zaidi kunena alhamdulillah na kunena shukran lillah na kwenda sijida tu shukri. Haya ni madhihirisho, siyapingi jamanini, na nizicho mustahaba, lakini shukra ya kihakika ni hisia, ni itikadi inayojengwa katika akili ya Muislamu kwamba ana alfaqir wallahu huwa alghani, na kila nilicho nacho mimi ni cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio shukrani. Ndio utamkuta neema kama hizi ukishakuzielewa hakuna kitu ni chako. Ni Mungu amekiweka kwako. Kwa hivyo hata pale tunaposema kuna maskini, kuna na tajiri. Kuna mwenye elimu, kuna na muinga. Ni makosa kwa lugha za ki sineni, ni madhambi kwa lugha dakiq za kiitikadi. Watu wote maskini. Bala mimi si tajiri kama nina senti, na wewe maskini kama una senti, kwa sababu hata senti ndo nazo mimi, si zangu. Ni Mungu ameamua kuziweka kwangu, hakuziweka kwa fulani. Ni amana. Ndio Mwenyezi Mungu akwambia, anfiku, toweni katika zile Mwenyezi Mungu alowafanya makhalifa. Siko ya aya? Stakhlafakum. Kwa hivyo si chako, umepewa khalifa. Ni amana ya Mungu. Inna aradhna al-amanata ala samawati wal-jibal wal-arda wal-jibal faabaina an yahmilnaha wa hamalaha. Ni amana amepewa mwana, wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana au innal insana innahu kana dhaluman jahula. Amana umepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu, si zako. Huna nafasi ya kunena changu. Wewe una elimu, mwenzako hana elimu. Wewe humkuliwa mwana chuoni. Ni amana, si masala elimu ile yako ule hana. Mwenyezi Mungu amekufundisha, amekupa taufiki ukaipata amana ile, uishike, uifanyie kazi, uitoe, uitekeleze katika majukumu yake. Taswira hizi zikijengwa, ni mutaziona ni zitu kidogo sana, zina natija kubwa katika maisha yetu. Uroho mwingi ulioko utapungua. Mivutano mingi iliyoko katika jamii itaondoka. Ndipo pale kila kitu tutakiona katika jamii si changu, si chako, ni cha nani? Ni cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nimebahatika kupewa nafasi kuwa pale mbele yako. Si kwa sababu mimi ni bora kukuliko wewe. Sisi tumeelewana vizuri sana. Mimi nimetaguliwa kama wewe unapokuwa na kampuni ukatukua moyo ukamwangua wewe utakuwa storekeeper, haimaanishi zile zile uko stone zake. Wala yeye akaenda kuketi na wafanyikazi wendani wake atawaambia, bwana nyinyi mwaniwezapi mimi ngala kule store kuna magunia milioni kadhaa, kuna sio si zako. Wewe umepewa ufunguo kufanya nini? Kushika. Wewe ni storekeeper. Wahakadha mambo mengine. Kwa hivyo wakati Mwenyezi Mungu anapokupa mali katika ardhi, wewe ni storekeeper wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati Mwenyezi Mungu anapokupa cheo pia, ukawa na cheo cha kisiasa, cheo cha kijamii, cheo cha kikampuni, wewe hukupewa nafasi antatakabara ala nas, kwa mimi ni boss. Umepewa nafasi, cheo kile ni cha Mwenyezi Mungu, ukitumikie katika kuwahudumu waja wake. Elimu pia haiko kwenye tu kuionesha kwamba wewe umesoma, hakuna kuwezao. Haiko tu sisi tuje tuketi hapa tutake msikitini tunene, ah shekhe meshiba ule simende wenye kunena. Haiko hapo, iko ni amana ile elimu. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu amewalani, amewalani wenye kupewa amana na Mwenyezi Mungu basi zitowe kwa watu. Wamelaaniwa alladhina yaktumuna, kija kwenye elimu, wale wanaosita yale tulo yateremsha, ulaika yalaanuhumullah,
وَيَلَعَنُهُمُ اللَّاعِنُونَ. Umeona khatari yake? Hii itakufanya kila unachokipigania kuweko. Wewe wapigania wataka kuwa na elimu, ujieke hisabu, nikifika pale ni masulia gani anaonipata mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ndambio wataka kutajirika uwe tajiri, uitwe katika ununui ndio una senti, jiulize masuala, ni masulia gani atakao kunifuata nitakapokuwa kwenye nafasi ile. Wewe wapijana wataka kuwa na cheo, jiulize masuala, ni masulia gani mimi nitakapokuwa kwenye kile cheo ya amana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa. Maziona hizi athari zinapokuja katika jamii, anishukuru. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hahitaji. Msikize, kama sikukosea, ni Nabii Suleiman. Yeye katika suratu Namli aya ya 40. Lukmani amepewa neema. Hakupewa senti, hakupewa cheo. Neema alompa Mwenyezi Mungu ni kitu huitwa hikima, busara. Sio? Hata huitwa Lukmanul Hakim katika majina yake. Ndio neema alompa Mungu. Suleiman, Mwenyezi Mungu akampa neema ya utawala. Nena ile aya, ya Rabbi habli nipa ufalume ambao hautokuwa kama mfano wangu. Kwenye Qur'an, katika kitu alichomuomba Mungu, Nabi Allah Suleiman alimwambia Mungu, nipa na mimi utawala katika ardhi, hakuna atakayokuwa nao utawala kama wewe. Maanake utawala wa kusikizwa na majini na ndege na wanyama na pepo, upepo huvumisha namna atakao yeye. Kuna mtawala kama huyo? Mwenyezi Mungu akampa wala kada ataina Suleimanan mulka. Sio? Sasa sikiliza semaje. Balqisi ni matolea Kiswahili. Ule Hudhud ameeta habari, imepekwa barua, tuunganishe pale tulipokuwa masiku ile tusirudie. Sasa Balqisi ameketi na baraza lake, wamemshauri, wamefunga safari sasa kutoka Yaman waje Palestine. Kwa nani? Kwa Nabi Allah Suleiman. Nabi Allah Suleiman akaitisha mitingi. Wajua hawa watawala pia kuna zile tabia za kitawala, si masala mabaya. Kila mtawala mkubwa akitoka kwenda kwa mtawala mkubwa, huwa na mapokezi kule atakayawe ni yapi? Makubwa kwa kadiri yake. Sasa Nabi Allah Suleiman akasema, mimi nataka kile kiti chake aketio kule, kile kiti chake cha ufalume nakitaka kile kile. Na ule uko ndiani uyao, amize kurubia. Time ya kutengezwa, pangine waweza kukipata kikawa kama kile, ikawa lazima kile kile. Wakaitishwa wale wenye power wote. Nani waweza kunetea kile kiti? Kala ifritun minal jin. Ile ifriti lele jini la kisawa sawa lile. Akamwambia, mimi nitakuetea kabla huyasimama hapo ulipo. Kabla antakuma min makamika. Nabi Allah Suleiman akamwambia, atakuwa umechelewa. Taka haraka zaidi ya hapo. Kala man indahu ilmu min alkitab. Akainuka binadamu ule mjini, ha? Yule atazamu annaka jurmun saghirun. Yuzi nikawaambia, wewe wajiona ni mdogo, waweza kufanya mambo kushinda majini. Akainuka man indahu ilmun min alkitab, akamwambia, yeye mimi nitakuwetea kiti cha Balqisi kutoka Yaman mpaka hapa, kabla an yartadda basaruka, huya pepesa. Wana hii haraka ya kufumba na kufumbua, si hata usaini unena kufumba na kufumbua, mambo yamekuwa kun fayakun. Mimi nitakuwetea. Allah Suleiman akamwambia, he, wewe ndio utakao kunifaa. Kiete. Jamaa huyu aliyofanya mambo haya hakuwa mtumia. Ni mfuasi wa Nabii Suleiman. Ni mtu wa kawaida, alikuwa na ilmun min alkitab. Alikuwa na elimu baadhi. Kikaitwa kiti. Napotaka si hapo mimi. Akatengenezewa haya mambo ya China huyafanya siku hizi, na Nabii Suleiman ameyafanya. Sijui mmeona kwenye maklipu, mimi reality siyaona. Ona yetu tu ya majambi na ya mabiswati huko kwetu. Siku hizi kuna flow wazitengeneza, naziona kwenye mitandao.
utaziona kama swimming pool. Chumbani wako kwenye kitanda, ukishuka waweza kushtuka ukafikiri shuka birika la maji. Na ni float. Kitaka utiliwe na samaki pia. Sasa kuona maji na samaki utembea. Na kuna mpaka ya kubadilisha. Kisearch kila baada ya dakika fulani hubadilika kitu kingine. Sasa Nabii Allah Suleiman alimtengenezea Balqis flow sample hiyo. Kama glass. Paka wanena ile alipandisha nguo zake ule akiona kama hungia kwenye nini? Kwenye maji. Sasa Nabii Allah Suleiman napotaka kufika ni hapa kukuambia wewe. Luqman amepewa hikma, amshukuru Mwenyezi Mungu walopewa elimu. Suleiman amepewa utawala, ni utawala wa nani? Msikize sasa Nabii Allah Suleiman asemaje. Asema qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarafuka. Sio? Mimi nitakuetea kiti kabla huyapepesa. Falamma raahu mustaqirran indahu. Akitahamaki Nabii Allah Suleiman akiona kiti shaikewa mbele yake. Hiki. Ule mwambia maulana, wataka nani tena? Kiti hiki. Anena ye? Sikiliza, mtu anapopata power, akiwa ni mtu wa shukurani, anapokuwa na haraka. Anena ye? Kala hatha min fadli rabbi. Subhanallah. Sisi tuwapenda sana sikuizi kuyandika kwenye kuta na kwenye mabasi haya hii. Sio? Hatha min fadli rabbi. Tayona sana jamaa wameyandika. Majua maana yake? Yani pale ndio likuwa mahala Nabii Allah Suleiman kidogo aweza kutakabar. Aweza kunena kama Karun. Hatha anena ya Karun min ilmi. Tafauti ni hapa tu baina ya Karuni na nani? Na Suleiman. Karuni alifika hapa hapa. Paka funguo za mahazina yake zikiangatwa na ngamia 40. Mahazina ya senti. Si hazina za magunia ya mte. Tumeelewa na vizuri sana. Benki zake za pesa, hazina za dhahabu na fedha, funguo zake zilivyokuwa nyingi zikiweza kuangatwa na ngamia wangapi? 40. Lakini mahala alipofeli Luqmani ni wapi? Alipofika wakati akanena, haya yote yatokamana na akili yangu na elimu Harun, Karun pole, na elimu yangu na uwezo wangu na mimi, na busara yangu na mipango yangu, mimi ndio mmezoweza kuyafanya haya yale. Ndipo pale alipokwenda kisumbisumbi sasa tu. Lakini msikize Nabii Allah Suleiman nenaye, hadha min fadli rabbi. Kisha mwenyewe anena, huu ni mtihani shehe Mungu amenipa. Ipo pale sasa nilipokuambia mimi narudi nikirudi jamani. Ukiwa na mafuhumu ya shukuru, ukipoa elimu utanena huu ni mtihani Mungu amenipa, si neema kwa maana ya kuikua. Ukipoa mali huu ni mtihani Mwenyezi Mungu amenipa. Ukipoa cheo huu ni mtihani Mwenyezi Mungu amenipa. Hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru ama akfuru. Upo jamani? Liabluwa ni amenipa testi kubwa sana hapa. Matokeo nini? Aashkuru am akfuru. Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyun karim. Maneno yale yale ya Luqman. Anishkur li wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi. Impact yake. Ukiendelea mwisho utakuta aya iliyoko suratu Ali Imran. Mwenyezi Mungu alipokuwa yuwazungumza kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi afa imata au kutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allah shay'a wa sayajzillahu. Kwamba neema ya mtume mumetewa rahmatan lil alamin. Amewapa muongozo, amewafundisha Qur'ani na kitabu na hikma. Leo ameondoka hako duniani. Sasa ni nini mtihani wenu?
mutaendeleza sera zake, mafundisho yake, maadili yake, ama mutayaruka. Tuangalie athari. Tujenge katika malezi, mfumo wa malezi wa Qur'ani katika kuilea jamii tangu majumbani, na Sheikh Ali ametangulia yao kidogo. Tujenge fikra ya kushukuru. Lakini kabla ya kushukuru kuna fikra. Ikitokuweko hakuwezi kupatikana shukrani. Shukrani ni sharti kwanza mtu aweze kushukuru, atambue kwamba yeye uko kwenye nini? Uko kwenye neema. Kama hajatambua uko kwenye neema, kama hajaziona neema, huwezi kumwambia shukuru. Sisi tumeelewana vizuri sana. Waweza kuwa wewe huogelea kwenye neema, lakini huzioni zile ni neema, pangine maona yale ni nini? Ni matatizo. Badala ya kushukuru wa muomba Mwenyezi Mungu akuokoe. Sijui tumeelewana vizuri sana. Kwa hivyo jamii kabla haijalelewa katika kushukuru, yatakikana ilelewe kwanza katika kuziona nini? Neema. Na mimi maoni yangu naona katika tatizo kubwa la jamii zetu liko hapa pa kwanza, haliko pa pili. Neema twaziona, hususa neema zinazopitiwa na muda mrefu zikabadilika zikawa kama wajibu. Tukupa mfano tu kwa Mwenyezi Mungu. Kuhema, corona imekuja kutuonesha neema ya kuhema nini. Kuhema hii, wavuta oxygen. Kwa vile kutoka ukizaliwa kila siku wewe wavuta oxygen na iko, huenda ukasahau kamwe kwamba hii ni nini? Ni neema. Ukaijali mtungi wa gesi anaokupa daktari. Kwa mara moja unapokuwa mgonjwa. Lakini ile oxygen unaoivuta asubuhi, mtana, usiku, kwa sababu ishakuwa mazoea kwako, wewe huioni tena nini? Ni neema. Utaitambuaje ni neema? Siku Mwenyezi Mungu atakapokufunga mfereji wake. Sijui mnaelewa jamani ni sana. Hapa ndipo mahala muhimu sana. Sana sana. Na mkija kwenye jamii zetu mutayaona mifano mikubwa sana. Amani tunaoishi nayo katika mii yetu, uzuri wa hii mii, unumui wetu tunavotezea, hatuioni ile neema. Walioko nde waiona, na wewe siku utakapokuikosa utakuja kuiona. Wale wanakuambia lamu tamu, sitamu sukari. Ni mui gani ulivyo namna hili? Kila mahala waweza kwenda kwa magugu, kila mahala nkaribu. Wewe na pwani ni uso na nini? Na mdomo. Haa jamani, hala ketini siku mwa kila mwa keti, angalie huu hichi kisiwa alitupa Mwenyezi Mungu, kuna mahala pazuri duniani kama hapa? Isipokuwa kama wewe fikra zako za neema kuona majumba marefu, hata kama huketi wewe. Ni unena kila siku wanena. Manake wale wakitio kulesa nyingine kwa kuwa wako kwenye mia na majumba marefu utudharau sisi. Pengine yeye kule yale majumba marefu huyapita tu asubuhi pia tu akayaona. Baada al-maghrib akimaliza kazi ndio zake mshomoroni huko wa wapi? Si tumefahamiana vizuri sana. Hata yale magari mazuri yeye huyaona tu, hayapandi. Labda itegemee ni fundi utukuziwe na tajiri amempandisha sikule ile gari lake. Lakini sisi punda tumpandao mbetu. Sisi tumeelewana vizuri sana. Hii ndio maana ya neema. Ule punda ambao wewe mdharau ni shilingi 10,000, ule aona yeye kuna gari la milioni 3 kule sila yake. Uliona tu likipita. Lakini huyu punda ni wa nani? Mbako. Hili gari la mkokoteni ni la nani? Lako. Ile nyumba iliyoko Old Town na iliyoko usita wa pwani ya nani? Yako. Hanaenda kule kwingine. Zile buildings kubwa kubwa zilizoko katika beach. Na tuikosa leo. Kitau ilikuwa yetu, lakini leo angalia ule ufuo wa kitau, kuna mtu atasimama tena leo yangu? Tanena tu huku kwetu. Kuna tofauti jamani.
Sijui umenielewa vizuri sana. Hii ni mifano midogo, sitaki kuingia kwenye mambo haya kuwaonesha. Ni neema ngapi mwanadamu aishi nazo asubuhi na usiku, hayaziona kama yeye kwamba ni neema. Na uandishie mbio huzengea neema ambazo kwamba hawezi kuzipata. Sasa pana muhimu sana kumlelea mtoto katika mfumo wa malezi ya Kiislamu, sawa ndani ya majumba, katika kuhini. Niwape mfano. Leo mtu muhimu katika jamii ni mwalimu. Wapili mtu muhimu katika jamii ni nani? Ni kiongozi. Kwa jumla kiongozi, kwa kisiasa wa nini? Wazazi wanavyozungumza na watoto wao kuhusu mwalimu nyumbani ni mtu aina gani? Ha? Communication, ila mmoja arudie sasa hivi. Napozungumza baina ya wazazi na kijana chao ndani ya majumba kuhusu mwalimu ni mtu gani? Kisha wataka ule kijana kesho katika jamii atambue neema ya elimu na ualimu, amshukuru mwalimu wake. Ni maneno ya dharau, ni maneno ya kumtweza, ni maneno ya kumtukana, ni maneno ya kumkejeli. Ama kama nini nimekosea nirakibishane. Na ikiwa ni huyo mwalimu wa dini ndo kabisa. Sasa ustadhi wenu umepiswa. Yani niambia, wetuma skuli yao kuna hizo siku hizi kuna hizo practical, sio? Kaite hizo soda 20, kaite hizo finiko za tupa 30, sio kaite kadhaa. Maadamu ni art and craft, unaona kizungu, na ameagiziwa skuli, mama atatoka yeye angeeduka baada ya duka kukusanya hizo soda. Ha ndo ete ni ngongo huko study sasa. Ameagizia ngongo kwa kutakuswa gafaa kule. So kule hakuna neno la art and handicraft. Pasikia wao ustadhi wenu umepiswa. Mambo ya ngongo ya yeo yalipitiwa na wakati. Ketizia ushuna magofu magafaa tu paka. Hizi lugha. Kisha wewe waja huko ati tumezie kuwa watu wazima, jamii imetutoka mikononi, tunataka kuweka masemina, sijui elimu, sijui watu heshimiane, sijui ustadhi wewe umemvunda kutoka nini? Ataiona ule ni neema ishukuru. Hapa ni mwanene. Kabla ya kutaka watu kushurikiana, neema waziona. Haya toka hapo panda. Lipi lilifanywa katika jamii na kiongozi na nani likaonekana ni neema na lafaa lifanywe? Mambo. Mwangaliani leo. Msitaki kuingia kwenye mikao ya kisiasa. Lakini sawa sawa ni wale wanasiasa walioko yao na wale waliotangulia yao nyaka mitano, ule mwanasiasa kutoka mwanzo mpaka mwisho hakufanya hata mambo mawili matatu mazuri katika jamii? Hakufanya kabisa. Lini umeisikia wewe jamii kutambua lile lilofanywa? Hapa huingia Ramadhani kukaya watu wa kheri tofauti tofauti, wakagawanya zitu, wakasaidia watu. Lini utatembea kwenye hii jamii usikie mtu unena alhamdulillah mara hii nimepata? Waweza kuingiza tani 1000 hapa, ukahakikisha kila nyumba kumeingia bandari 10, na baada ya siku 3 kila mtu tembea, ah, mizila wao kwa wao, ah, kuna mtu alopata. Sasa zile zililiwa na majini. Angalia, yani msiniteke jamani hizi fikra. Mwenyezi Mungu hawazidishi neema mkiwa sampuli hizi. Hakuna neema zitakuwa ndio ile la in shakartum la azidannakum. Na mkikufuru ndio ile mtakwenda kwenye kududumia tu. Shukrani ni kutambua kwanza hili ni neema. Wewe kila anayekuneemesha, kila anayekuangalia, wewe ndio mtu wa kwanza unayemvunda na ndio mtu wa kwanza unayemsengenya na kumnena. Hakata. Tajengwaje jamii namna hiyo? Ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakatukariri mara kwa mara alhamdulillah. Sio kumshukuru Mwenyezi Mungu. Man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Na shukurani siku muendrea ule alokupa shukurani, alokupa neema, kumwambia ahsanta. Mimi siko hapo.
Shukurani ni kukiri kwanza wewe uko kwenye zile neema na kuzitambua na ukazijali na ukazithamini na ukazikuza. Ile ya hivyo hata ile ya maneno huwa yapotezana shere. Ile huwa ni rutini sasa baina ya watu imeendelea namna hiyo. Pili, asema mmoja katika wanazuoni, ikijengwa fikra ya shukurani katika jamii itajenga ile leo kizungu wanaosema motivate, kumotivate watu, at-tahfiz. Ha? At-tahfiz, Kiarabu wanasema al-hafiz. Kwa nini? Kwa sababu kama Mungu pia akishukuriwa huzidisha, Mungu mwenyewe amenena, mimi nitakupa neema, ukishukuru nitafanya nini? Nitakuzidishia. Ukikufuru nitafanya nini? Tafunga mfereji wangu. Ile binadamu, binadamu ataka kuhisi kwamba anapofanya kitu kimefanya nini? Kimetambulika, ndio aendelee kufanya. Anapotoa huduma aone ile huduma imefanya nini? Imetambulika, ndio aendelee kufanya nini? Kuhudumu. Lakini ikiwa hakuna, kwa kusikana kitu kinaitwa muhafizia, msukumo wa kufanya, kunapatikana badala yake sababu za insihab. Utaona leo utakuja mtu hapa ataupiga makama maunumui, atautetea jaka miwili mitatu minne, mara huyo tusopoka moyo mmoja. Utashopoka moya moya huya wapia. Unampia yao utamona kama wamezoanda yao. Utamona kama yao. Yeo ndo kumusimamishwa jihadi yao. Mwambia taratibu wala utakwe utakete hapa tulioposisi. Ala kulli hal. Angalia Mwenyezi Mungu anena, wa idh qala Musa li qaumihi. Na hini ni sifa ilokuwa ya Bani Israel. Hakuna watu Mwenyezi Mungu aliowapa neema kama Mayahudi jamani. Na hakuna watu walokuwa hawatambui neema kama nani? Kama Mayahudi. Waqi'a. Mfano mmoja tu tawapa. Hakuna neema kama siku walipookolewa na Firauni kwenye bahari ule Red Sea ile. Waendemwe mauti. Manake simande mwenye kunena ni kupiga shahada tu, chuma meze kuwekewa cha kitwa. Ina la ilaha. Firauni hoyo nyuma na jeshi lake lote uyao, na mbeni nini? Ni bahari, utakwenda wapi? Hakuna ndia, la munqidha, hakuna mwenye kuokoa. Akaambiwa Nabi Allah Musa, idhrib bi asaka al-bahra. Piga bahari, Nabi Allah Musa. Kwa nini? Kwa simbo yake bahari kapasuka katikati. Makapita, sio tu kupita, hawa ya okoka, kwa na Firauna ya topita. Walipomaliza kuvuka, nini? Bahari kamafinika, Firauni wakaangamizwa na jeshi lake, wajunuda. Kuisha, hawa ya kauka maisi mwende Imam Ali. Kuna Muyahudi mmoja, maneno kwa maneno ukumbusha. Kuna Muyahudi mmoja alikwenda kumkejeli Imam Ali baada ya kufa mtumi. Kambia, ni waislamu maswahaba vipi? Mama niambia ni mtumi wenu mekufa, hamu ya mzika, mmeze kukhtalifiana. Mmeze kukhtalifiana. Imam Ali akaliona nkombora le. Akambia ni kweli. Nyinyi maguu yenu haya yakauka, mmetengeza nguvu. Unaelewa? Maguu haya yakauka mai. Wakipanda upande wa pili, wamesahau neema zote, wamekiona kigombe kitoto cha Ramadhani tu. Kwa lugha zetu, bandali ya unga tu. Kwa lugha zetu, kigombe kitoto tu hiki. Wamekuwa Nabi Allah Musa, gala nguo wao nzuri sana, ij'alana hala tuzengele na sisi ungu kama huyo. Jamani, ni Mungu handa kuwaokoa kwenye bahari. Maona Bani Israel. Sasa ndo Mwenyezi Mungu amwambia, wa idh qala Musa liqaumihi dhkuru ni'matallahi alaykum idh anjakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhabi wa yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'adhim. Wa idh ta'adhana rabbukum, hapo sasa, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid.
Mwisho baada ya dakika mbili na nasuala moja. Shukrani yajenga sio tu muhafizia. Yashajiisha watu kuendelea kufanya na kutokosekana shukrani yavunda watu moyo. Yajenga haki katika jamii. Yatuzowezesha kutambua haki. Kijana anapoambiwa mshukuru babake, anishkurli wali walidaika, haimaanishi kwenda kumwambia baba shukrani au mama shukrani, la, inamaanisha kutambua haki za babako na haki za mamako, hukuku walidain. Unapoambiwa washukuru ziongozi, inamaanisha kutambua haki za nini? Za ziongozi. Unamaanisha kutambua haki za nini? Za mwalimu. Inamaanisha kutambua haki za nini? Za mtawala. Paka mwisho, na nawaomba mukirudie kitabu cha Imamu Zainul Abidin, Risalatul Hukuk, mwende mukaziangalie zile haki ya mwalimu, haki ya mzazi, haki ya jirani, haki siyo ya kadha. Zile ndizo zitu ambazo zaletwa wakati watu wakiziona neema. So wale wote wamezopotewa, wamezoekewa zile haki, wana neema watu naomesha sisi. Nitakoma hapa na nitakuwa nimefunga upande huu. Kesho inshallah Mungu akinipa uhai na uzima, nataka kuzungumzia sasa malengo ya upande wa pili baina ya mahusiano ya mwanadamu na nafsi yake. Sasa tunena ya kwanza ni mahusiano yake na Mola wake, ya pili mahusiano yake na nafsi yake. Kuna bwana niuliza swala. Anambia, ustadhi ulituambia tusende daraja ya pili kabla ya kwanza. Sawa sawa. Hiyo ndio ile mimfamika udhimuka na kuchapa kutoka mdomoni mwako. Ulituambia tusende daraja ya pili kabla ya kwanza. Mbona? Kisha umerudi umetuambia topic ikija wakati wake isomeshwe. Sio mmenielewa? Sinilinena siku moja kwamba katika kusomesha, mfano ikiwa saumu, hata kama katika kitabu imepangwa ni topic ya sita, lakini mmefungua skuli kama ya usasa, karibu mmefungua ni Ramadhani, kwa hivyo utawata topic ya kwanza ya tano urukie ngapi? Ya sita. Sasa mbona mambo haya gongana? Kweli kwanza nilinena mimi watu wasirukie daraja ya pili wala daraja ya tatu kabla ya kwanza. Na nikanena kuwanukua taalamu wa education kwamba wanena ni muhimu kuangalia nini. Sasa hapa kuna zitu ziwili siwarefushie. Kuna kulinda mtungo, kuna na kulinda munasaba. Yani mwalimu hukombea zitu ziwili. Nifuate mpangilio wa kitabu la kwanza liwe la kwanza na la pili, lakini nitakosa nini? Munasaba wa kukisomesha kile kitu wakati wake, au msimo, tutumie neno msimo. Au nifuate msimo niruke nini? Mimi si mtaalamu sana wa education, lakini naweza kunena namna hii. Ikiwa kufuata msimo na kuileta mbele ile topic haitoharibu ufahamu, yani kuna mambo mtoto atashindwa kuyafahamu ambayo ilikuwa ayasome kabla, basi afadhali ufuate mtungo kuliko kufuata nini? Msimo. Aulawia ni mtungo bila shaka. Ikiwa msimo utakubali kubend kidogo, ni masala ya topic nilozungumza mimi, si masala ya agenda mzima. Kuna mambo huwezi, mfano mimi elimu za kizungu siyo, lakini kwa toka elimu zetu kuna elimu huwezi kusoma kabla hujasoma elimu nyingine, elimu yote mzima. Mathalan, huwezi kusomeshwa ilmu albalagha kama hujasomeshwa sarfa na nini na nahau. Huwezi, iwe msimo wa Ramadhani, iwe mfungo sita, huwezi. Lakini kuondosha topic ya nahau mahala ukaipeka mbele na kuirudisha nyuma, sioni kama yalenga ule mtungo nilokusudia mimi. Huwezi kuanda kumweleza mtu kumwabudu Mwenyezi Mungu kabla hujamfundisha itikadi ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Hizi ni ajenda mbili tofauti, na ndio ilikuwa mambo nayokusudia zaidi mimi. Sikusudii details ndogo ndogo za ndani ya ajenda moja ambayo ya kwanza
yaweza kuwekwa ya pili na ya pili yaweza kuwekwa ya tatu na taraji nimefahamika. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.